Kauli ya no reform, no election, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaendelea kuitumia, na hii leo imesisitizwa na Katibu Mkuu John Mnyika, ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Chadema hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na ameiongelea kauli hiyo kuonesha wao kutokukubaliana na uchaguzi ambao unafanyika katika jimbo la Isimani siku hii ya leo, na kutaka tume iliyosimamia uchaguzi wa Oktoba 29 ambayo yeye anadai ilisababisha maafa ivunjwe, ndipo masuala mengine ya uchaguzi yaweze kuendelea, na akisisitiza kuwa suala la tume ya uchaguzi kuvunjwa wala halihitaji kuwepo kwa katiba mpya. Leo kuna kinachoitwa uchaguzi huko Isimani ambao umepoteza mvuto kabisa. Hali inaonyesha kwamba kimsingi hakuna uchaguzi Isimani. Katika miaka ya demokrasia ya vyama vingi kumekuwa kukiwa na chaguzi za marudio, huwa nchi inajadili uchaguzi husika wa marudio, na huwa kunakuwa na mshike mkubwa sana wa kisiasa kwenye chaguzi za marudio. Lakini uchaguzi huu unaendelea Isimani leo, ikiwa ni siku ya kupiga kura, ikiwa kimsingi ni hakuna uchaguzi. Katika mazingira hayo umehitimisha kampeni na zoezi huko linaendelea. Tunarudua mwito wetu na msimamo wetu wa no reforms no election, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na katika hii hatua ya haraka ya sasa, tunaitaka serikali haramu batili iliyoko madarakani ichukue hatua za kwanza. Ni kwa mujibu wa sheria yenyewe ya uchaguzi ya mwaka 2024. Sheria imeweka utaratibu wa uundaji upya wa tume ya uchaguzi kwa mchakato mpya ulioelezwa kwenye sheria, lakini kwa bahati mbaya sheria yenyewe imeweka kifungu kinachoifanya tume iliyokuwepo iendelee. Sasa hii tume iliyosababisha maafa na mauaji tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 ndio inaachiwa iendelee kusimamia uchaguzi Isimani. Hii ni matusi kwa Watanzania. Kwa kama jambo la haraka sana ni serikali ivunje hii tume iliyopo, ili kuacha ombwe itakalofanya sasa mchakato wa kuunda tume mpya ya uchaguzi ufanyike. Hili halina sababu hata ya kusubiri katiba mpya. Wakati tunaendelea na madai ya kutaka katiba mpya, hii tume iliyopo haipaswi kuendelea kuwepo ofisini kwa namna yoyote, kwa sababu ni matusi kwa Watanzania hii tume kuendelea kusimamia zinazoitwa chaguzi ndogo kama inavyotokea Isimani. Kwa serikali itoe kauli ya haraka, ni kwa nini mpaka sasa haijaivunja hii tume iliyosababisha maafa na mauaji ya raia. 28 mwezi Aprili, na ilihusu vyama vyote. Ilikuwa ni kwa makatibu wakuu wa vyama mbalimbali. Barua ilikuwa inasema kutembelea vyama vya siasa kuvisaidia utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa kuhusu swala la sera ya jinsia, dawati la jinsia. Kwa walituandikia wakati huo, sisi tukawajibu kwamba kwa tarehe waliokuwa wanataka kuja wakati huo, tukawaambia kwamba wasije wakati huo tarehe, tukawajulisha kwamba tuko tayari kukutana nao tarehe 1 mwezi Juni. Tarehe 1 mwezi Juni ndio leo. Kwa kuja kwao leo hakuna uhusiano wowote na barua tulizokuwa tumeandikiwa kabla za kujieleza kwa kauli za viongozi, wala barua zilizofuata baadaye za kujieleza kuhusu kauli ya viongozi. Hakuna uhusiano wowote kati ya hayo matukio. Kwa hiyo ofisi ya msajili isipotoshe huko kwenye vyombo vya habari kutaka kuonyesha kama kujio kwao sasa hivi kuna mahusiano na hizo barua mbili, ambayo kwanza walituandikia tukawajibu, lakini tukafungua shauri mahakamani, wakapewa zuio la mahakama kushughulikia hilo. Wametuandikia barua nyingine ya pili ambayo muda wake wa majibu bado ni tarehe 8 mwezi Juni. Katika wakati mwafaka tutawaita kuzungumza kuhusu mambo yanayohusiana na hiyo barua, lakini nataka kusisitiza tu kwamba hakuna uhusiano wowote kati ya kuja kwa msajili leo na barua mbili ambazo msajili walituandikia kuhusiana na kauli ambazo viongozi tumetoa, hiyo kwenye vyombo vya habari au kwenye mikutano ya hadhara.